kesho wafuasi kupotoshe maana wewe kukipata ili kugharimu muda hata kwa njia nyingine ili kugharimu pesa tambua leo kileu nicho nacho nicho chako na kesho wewe huyajui isipoku wa Mungu tu wanini ku yuma yuma shika sana kesho wewe huyajui isipoku wa Mungu tu wanini ku yuma yuma shika sana. Umepewa cheo kwa muda ule usi ya uzani Mungu kakusudia hivyo ijapoa kwa wengine neema hii umepewa hivi sasa shikiria ukiacha wengine wa chukua na fasi hiyo fikiria we ukiacha kesho uta kuwa wapi wanini ku yumba yumba shika sana kikiria we ukiacha kesho uta kuwa wapi wanini ku yumba yumba shika sana kile ulicho nacho uwezi kuona thamani yake lakini subiri kipotee utajuta na kuomboleza yatupasa simama imara shikilia nafasi yako kwa nini ku yumba yumba shika sana kile ulicho nacho uwezi kuona thamani yake lakini subiri kipotee utajuta na kuomboleza yatupasa simama imara shikilia nafasi yako kwa nini ku yumba yumba shika sana. Shikiria nafasi wa niyo nayo natazuka majaribu kwa wakati shatamaa lakini ana heri yule atakaye shikiria mikundu itaraji ayo natupasa kusimama imara tu sijapote za nafasi simama imara tu sijapote za nafasi kile ulicho nacho uwezi kuona thamani yake lakini subiri kipotee utajuta na kuomboleza yatupasa simama imara shikilia nafasi yako kwa nini ku yumba yumba shika sana kile ulicho nacho uwezi kuona thamani yake lakini subiri kipotee utajuta na kuomboleza yatupasa simama imara shikilia nafasi yako kwa nini ku